vocha zipo. Vocha gani? Mwe baba vipi? Unakuja hadi chooni kuuliza vocha, huko chooni kuna vocha. Wewe baba una nini wewe? Utakuitia mwizi wewe baba wewe. Oho, tabia yako kufuata faka chooni haya tu. Wow!
umetosha. Umetosha. Na mimi nacho kula kitu. Una vitu. Una vitu hivyo ki. Nitoi, nitoi igaufe. Kwende, kwende. Naiba tu kuangalia mtoto simu zangu msitano anza kupima kile. Una vitu. Una vitu hivyo. I am a daddy. Sasa kipi bora? Kuache. Kuache. Eh. Sasa mbona tunaangalia? Angalia tu kwanza Instagram. Sikoni macho yanapata, tunaangalia tu. Mwende.
Yani hakuna mtaga ambaye aliyowahi kupanda ndege kutoka kishumini. Wewe. Yani mimi. Eh. Wanasemaga ho kiwewe kiwewe. Naambiaga mimi kiwewe ni mtaga wa kwanza kupanda kwenye pipa kuelekea kishumini. Ina maana kishumini mnapanda kapi? Ulikuwa unjui? Nilikuwa sijui. Kishumini ukitaka kwenda kishumini lazima upande ndege. Ndege hapa bwana ukikosa nani matombo. Eh. Unakwenda rombo. Hey. Na ukikosa lombo unaenda kupandia mwakaleli. Ah, mwakaleli hapo unajimegea. Mwakaleli wakati mwakaleli mimi najua kabisa mwakaleli ndio nyumbani kwetu. Mwakaleli kule kuna mama Alexi, kule kwa mama nani kwa mama Chavita. Naongea peke yangu. Hata wewe unaenda wapi kule? Anaangalia nini hiki? Ogwe. Wewe. Eh? Unaongea na? Eh? Unaenda wapi? Nilikuwa nazima hivi kwenye kibiriti. Ulikuwa nazima nini? Eti samani. Nilikuwa nasema kibiriti kwenye inyo. Eh. Inyo ndani. Unaona kule mambo unauliza? Kumbe ndio zako, kumbe ndio ugonjwa wako. Kwani mimi naumwa eh? Ah! Kumbe ndio ugonjwa wako. Ulikopo ujui mama? Ah! Eh? Ina maana mimi sio mwanamke nakuuliza. Ni mwanamke. Mimi sio yule na yule mwanamke na mimi mwanamke. Kwani umwangalia yule makalio? Ina maana mimi sina makalio mpaka unaniangalia? Eh? Mimi ngote mimi sina makalio. Unayo lakini kuna different color. Ah! Unajua viumbe vipo tofauti tofauti. Eh. Kwa ina maana mimi niko tofauti na yule. Alicho nacho yule mimi sina. Inawezekana, inawezekana. Kujilemba kote huku ni bure. Ah. Eh, inawezekana. Sako taarifa yako kwa design. Kesho tukifika nyumbani tu. Sasa hivi mimi nataka talaka. Nini? Mwanamke atoe talaka. Ndio nakwambia. Atoe talaka huko huko. Kitu kile one. Ningeakeje ndio. Wewe ndio unaenda. Sasa unaenda wapi? Eh? Nenda nyumbani. Nenda nyumbani. Nenda nyumbani. Ameenda wapi? Huko. Na mimi nakuja tukaangalia wote huko huko. Kumbe ya maumbile kama kichwa. Una kapichwa kwenye kichogo. Una kapichwa kari ambako kanaitwa wine runi. Bado unanifuata? Lazima nikufuate. Umenifanyaje? Umenifanyaje? Nimekutungua kwa mkono huu umenikua. Wewe ndio umenikua. Hapa hapa mmegongana hapo. Nyie wote hamna akili. Hatuja kongana bwana kanikoma. Nyie wote hamna akili. Na wewe mtu mzima hapo una akili. Wewe. Wewe unaangalia nini? Unanijua unijui? Mimi sikuwa naangalia inye kule. Inye hujaiona inye? Unaangalia mambo ya kipuzi unanitengua mimi. Anaangalia mambo ya kipuzi wewe mwenyewe mtu. Unaangalia mambo ya kipuzi unanitengua mimi. Vita vya maji maji. Unasubutu kunipiga? Nakusubutu wewe unaangalia mambo ya kijinga. Unaangalia wewe mwenyewe uone kule. Uone inye? Uone inye kule? Una mikono kasi nako. Unasumaa kwa mwenyewe una mikono mizito kwa kuna mambo. Unashangaa inye pale. Aisa vita vya maji maji. Mimi ziwa ni makofi tu. Makofi? Tunatendikana hapa. Tunatendikana. Unaenda? Unaenda? Unaenda kapigane vita vya maji maji. Makofi kwangu. Mimi ziwa ni makofi. Endelea huko. Inye kule inye bwana. Mimi nakuchezea unataka jua litokee kusini sasa. Ah, unafua nguo eh? Unafua nguo eh? Subiri. Hujanijua mimi wewe. Hujanijua mimi. Unavua nguo? Unataka na mvua zinyeshe kutoka chini kwenda juu eh? Ah, kumbe upo serious. Eh, niko serious. Upo serious. Ngumi siwezi. Matumaini nishike. Ngumi siwezi. Kaptula matumaini. Unamwambia nani? Unamwambia nani? Ngumi siwezi mimi nimekwambia mapema makofi tu hapa. Hapo na. Tuatandika. Inye. Unaiona inye kule? Eh? Unaiona inye? Angalia upuzi. Sasa vita vya maji maji. Nishike mke wangu. So upuzi. Huyu mwanaume naye mtu mzima naangalia naye. So buzi. Naangalia inye na nikanyaga mimi. Wewe mwenyewe zinao ulikuwa unaangalia inye. Ulipania ugomvi. Ugomvi ule ukania. Unaangalia baki.
Excuse me, sir. Ukijifanya na sipidi kali utapata ajali mapema. Ukimwi umo, kifadula umo, kifua kikuu umo. Baba yao kabisa mkongwe ndio ukimwi. Sijui chese didi gani ni bukwepe ukimwi. Sijui ni kimbe handaki. Kia nani wajameni. Bila shule sasa hivi neti weki sina katika. Wengine wananunu wafieti napewa kasi anaona mawenge. Salama. Asha kwa muka salama mesinduaji. Nazione ziku. Nazitazama, naziona. Naenda mjini nikirudi. Nizikuta mshazifu. Sawa. I'm not double. Since you already wake up, I'm genie me. Yeah.